Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada channelka African Islamic Media Channel YouTube. Waxaad ka heli kartaa dhammaan culimada Islaamka meel kasta ha joogaan. Ha ilaawin like, share and comment si aad maalin kasta ula socoto muhaadaro cusub. Waa inaad subscribe dhahdaa YouTube channelka African Islamic Media. Ballanteenu waa African Islamic Media YouTube channel. اهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعينا الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جاء الحديث في صحيحين من حديث أبا هريرة رضي الله عنه ورضاه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه الرجل فقال: يا رسول الله هلكت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لك؟ قال الرجل: وقعت على امرأتي وأنا صائم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا لا والله يا رسول الله. قال: فلتستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تجد إطعاما 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فما كف عند النبي صلى الله عليه وسلم. فبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيها تمر، والعرق المبتل. قال: أين الصائم؟ فقال: أنا يا رسول الله. قال: خذها فتصدق به. فقال الرجل: أعلى أفقر مني يا رسول الله، هل تجد أفقر من أهل بيتي؟ فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى باتت أنيابه، ثم قال: أطعمه أهلك. رواه البخاري ومسلم. هذا حديث صحيح كما قال علماء الحديث. أحبتي في الله، نشكر الله سبحانه وتعالى جل جلاله. Mwenye kushukuriwa, mwenye kumahadiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni katika halaka ya 15, ni katika halaka min durusi Ramadhan, chukuleta kila siku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama cha nafasi na uwezo amekwama kuzungumza na jamii ya Kiislamu bidhillahi tabarak wa ta'ala. Ndugu Waislamu, jara chizingatia mmoja katika hadithi sahihi sana kabisa, miongoni hadithi za mtume wetu Muhammad صلوات ربي وسلام عليه. أحبتي في الله، حديثنا يزوم ذا مسألة وإذ وصلان أما يقام وقبول نمسي كتلك مسألة يا نوى إنا يفونا صومي يا بلانغا صومي بيا أما يقام وقرا قولي كتاب كفارة أولاد نقم مسلم أما يقام حديثنا كتلك حديث يا مسألة كبيسة. Basi nitengereza kwa makini unielewe vedi sawa sawa, uichunge sana kabisa. Mvera wako halali, mgusu halali, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan namsi mbirane, dini Kiislamu ni kwamba ni haramu, embe kwamba somi yenye vuna sana kabisa. Ni katika vivu vikuvuna somi, ambe kwamba katika mazungumzo hadithi ambe kwamba vile tile. Ndugu Muislamu, أبا هريرة عبد الرحمن بن الصقر الدوسي رضي الله عنه ورضاه قال كذا ما صحابه: بينما وكات نحن صوامي كما ما صحابة طموجة نبتون محمد صلى الله عليه وسلم جلوس شكالة كما عند النبي صلى الله عليه وسلم. بينما وكات نحن صوامي جلوس شكالة عند النبي صلى الله عليه وسلم حفا نبتون محمد صلى الله عليه وسلم شو قول علم شو قصر الدرسة chukusomezwa chukufahamishwa hivi wakati wa mkomba chikali hali kama hiyo. Jaahu rajulun, basi yule mgosi,
mmoja katika masahaba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, lakini kwamba kalawa hale keza kabasa kuza maswali ya mlaga ile katika hali ya ndoa katika mlemo nyumba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati kama sasa mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi qala ambe kwamba ndoa kwamba halaktu ya Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifolomoka sihalagika sipatwa ni msiba sipatwa ambe kwamba ni mashibiti iko. Faqala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mtume naoga ambe kwamba malaka mbwani ambe kwamba ikupatie ni msiba gani ukupatie ni shida gani kulagaye mashaallah. قال ما يقوم نوغم وقعت على امرأتي وأنا صائم. شيء محمد عليه الصلاة والسلام سملا غير انفره وانغو ماناك سمبا سنفره وانغو سيقونا ناي مي أمي قوام النصر قوي بسي حلاميكا بل أصحابه يو يفهمك مفهوم يفهمك مغاني إنك انجرى مقوصة كترين إنك حلاميكا كترين somiak ina burburika katare makafaha, lakini kwamba ya kaula mbani kafarangu mbani ni mbani wambe kwamba likungi waniize katika ziada ipate kufucha katika makosa yake. Na ndugu muslim sinyafahamu ya masahabu ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam bali kuna makosa ya marapa ila kila makosa kama lakini akaula je makosa ni ingire afuchikaki je rasuwe mbra kuuza hivu hakuna male mbwa italongozi tu ongeza tu makosa hadi makosa makosa hadi makosa mpaka abuwe kiwa mwame kwa mba alawe yufi. Ndugu muslim anegame kwa mba na kisore ni ame kwa mwale ibra katika hana rajul mina sahaba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam katika ibra na iso ni kwestana kabisa katika mmoja katika asaba mchwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi ame kwa mba akuzumma sahana kala ame kwa mba kwa mba wakatu ala imraati wa anna saini simla gira ndhera wa umie naso simba sanam situmikana katika tendo la ndoa mashaallah. Naam fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumenam gaba kwa mtume amkabili zema hal tajidu ndio kupata je hal je tajidu ndio kupata ambaye kwamba rakabata tu'tiquha ndio kupata singo ya mtumwa ambaye kwamba ndio kombola ndio kombola mtumwa ambaye kwamba atozuke do mtumwa ahukumiwe unayetakiwa ngocha mapesa fulani fulani ama ngombe fulani fulani uhuru amekwama je ndio kuhura ya mtu mwangosa amekwama uhuru qala dama Allah wallahi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba kumhura ya mtu mwangu mashaallah. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam tunaga kwamba fal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ayn an tasuma shahrayn mutatabi'ayn fal tastati' ndio amekwama kufunga miezi miwili tongereza shaharaini mwezi mili mutatabiaina amekwama ihanganyo siku sikudumuna ode kufunga 60 yauman ode kufunga somi siku 13 nadama Allah wallahi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakika kufunga mwezi mili somi sallallahu alaihi wasallam mwezi umwenga peke yake amekwama taba ndio kwa kufunga yala ya karibu mwezi ya mwezi mili amekwama sina uwezo wake mwana. Naam فقال النبي صلى الله عليه وسلم تنامغا مقام فهل تجد اطعام 60 مسكينا نوداه امكوما كوطا كواليشا ومساكين ميلونغو متاندات كلا مسكين امكوما مدن مدن امكوما ومينكه امكوما يعني كاتيكا يعني فطاري يا تشيكو ولا تشيكولا اما كيلومتر ونص كيتو كما يعني امكوما جافان فقام مشي محمد صلى الله عليه وسلم كلاسيكو امكوما نينكه مسكين امكوما يومين. Naam. Qala barka rawi nagal mani bin qaba famakufa inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam ne kala mtume Muhammad akanyamara yani yena amekwama kala hangana mtume Muhammad echeku ngoja tumbwala kwa hukumiwe angadu mulesi ngoba angato igweba yani angafu kuzweba angahali hanyoba angaga bonvero kumwa sana akekata amekwama tegereza njibuga nitudi kungadize tare kozigwa matatu nodahe kufunga somi miezi midi ya gambala nodahe kufura ya mtu mwa gambala nodahe amekwama kuinga masa kimeronga mtara gambala basi mchume kanyamara yeye amekwama ni kala hana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hetri harama. Naam fa bainama abora gamba kwamba fa bainama wakati dha rasul ala dhalika chichimala kwamba ala hali dhalika katika hali ya mwanga huyo na mtume Muhammad wanyamaza ya watulia amekwama kichamla ngoja
katika kutu yake angoja kwa kutokea mwe. Tutishimali hali kama hiyo, tukungoja hukumu ile kwa Mwenyezi Mungu. Amekuwa Mtume Muhammad atamkena alete masalamatu. Amekuwa mauti ya Nabii sallallahu alaihi wasallam Mtume kaleterwa. Amekuwa bi arqin fiha tamrun. Mtume kaleta hangulu ijamanyo amekuwa na makumbi. Yani amekuwa yani ya ku ya tende mire tende katika zawadi Mtume kaleterwa. Ya sahaba moja katika masahaba yake. والعرق أما يقام عرقنا ولكن واني المكتل يعني نهول جمانيو أما يقام يعني تلقو جمانيو كما بيام تشيكو كلو كيغوا يعني نهول جمانيو أما يقام نموه يالهن نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ملاكا يتروا إذا وديو يالهن يتنهول قال أبتو أما يقام أين الصائل إكو يا أما يقام يوليا أكوزا مسؤال نعم إكو يوليا akauza maswali hakamu ile maraka ile kereza hadithi ndio ambaye kwamba izire na ambaye kwamba Aisha ibn kule tamasi yake adaba kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akauza pia kaja gamba kwamba eku hii yuja ambaye kwamba aladhuru msiba na adaba ana ya rasulullah siyuru ambaye kwamba ni haja na mtume kama kwamba aina saidu eku hii yakauza maswali. فقال لما انا يا رسول الله نهار لي حاضر ستر حاله مالك قال بشرا لما قضها فتصدق به صار هقول له كلا في صدقه ام يكون ما كلا في مساكين ما مساكين ام يكون صدقه يو غوس ذا كفرا مبغى نيتتيا نيغو كالو يا سنا كبيسا ايتتيا حاليا يو سنا كبيسا. فقال رجل من وجه نقاد الصحابه على ذلك المصيبه على افقر مني يا رسول الله mcha Mwenyezi Mungu kwa mashinde ni ufadhili kuna mtu mia shinde ni ufadhili fa wallahi na kwa Mwenyezi Mungu ma baina la baita hakuna nyumba kaya Madina mwisho wala mwisho hadi mlango ushindire mie katika ufadhili katika familia yangu. Familia yangu ya kujamaa labu wamepapa hawana mama hal bintu afqara min ahli baiti kuna nyumba ambayo kwamba ishindire ni ufadhili katika Madina. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم يوم جمعة سكا أميقام جمعنا مونيا مونيا أميقام حتى باتت أيابه بكا أميقام جيبو لك لابوش أميقام يكاون كان أما يكاون كان نعم ثم قال جمعة لكن جمعة أميقام أطعمه أهلك هي تميقام كي يكون فاميليا أكون هنوين هن سورة ويتتيا سورة كبيسو سورة نغوين أميقام كي يكون دو مسلم Mchwe Muhammad maraka imseke zemwani. Imseke zemwani mbanga yuno alagari ni makosa. Engire mavambi. Agamiru sifa zose za kutubu. Na ambe kwa mazaku. Zaku ya kuna kuna kwa Mwenyezi Mungu. No agamba sina. Na nimi fakhiri sana kabisa. Kwa hiyo fakhiri ekaribu sana kabisa. Kula gala makosa sana kabisa. Na. Bada ya kino ambe kwa mazamu wa sola kame sadaka. Agamba sina mchwe Muhammad. Hakuna kaya ambe kwa mayanishi. Hakuna nyumba ishire mfakhiri mara. Mtume nase kwa mbanga ile vyetetee amekwamba baada ya kimtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwamba paka jebu dake damu hiyo amekwamba nikaonekana masahaba amekwamba ama mufasiri wa magamba kwamba mtume Muhammad amekwamba paka meno yake yamu hiyo amekwamba yakaonekana kama yuko hisi lakini kwa masakwa mtume asikile si seko za kaka kama ni seko amekwamba za kumunya munya mtume kama munya amekwamba paka jebu dake damu hiyo amekwamba nikaonekana baadhi ya maulama walio tafsiri lena seko nyinga nyingi sana kabisa likadiriki sana haram kama mtume Muhammad aseke apokuwa mno wake paka bila kijo sionekane baada ya maulama gamba kwamba tafsiri yake kwamba ipo ni mali ni kama amekuwa mtume Muhammad kamunya yani paka maana yake ya mshombe kwamba yakaonekana ama yakamuliki kama kwamba kama onekana ni mtume Muhammad mshamba gamba kwamba sola hita mbio kwamba kafudhe familia yako ndugu muslima ni gamba kwamba kwechunge sana kabisa wena mbele wako mwezi wa somi yani mgodosa zumwenga nywe mnasomi noma basana hali hiyo nini mara kwanza ni kupora ya mtumwa ya kaidi ni kufunga mezi midi position hizo sabe kwa sababu ile mwetu hiyo ni kutoshe niyo yako amekwama kama unayokuwa kwa mtumwa unayokumpora ya mtumwa basi hika amekwama leta toba kwa Mwenyezi Mungu dumwako ale damba amekwama usikuya katika jambo hilo na leta stafrula nyingi sana kabisa naam ama funga mezi midi tongorezani baada ya kambe kwa testafulla dumwa gwa ni dambo sio kule
ama alisha masaki milongo mitandatu, ambaye kwamba letea toba kwa Mwenyezi Mungu pia lumwagoa na sio kwa tena. Kwa hivyo maka hakukua po, ambaye kwamba fursa tatu, ama chance tatu. Iyo nosa kule ambaye kwamba nene kutoshe kalipa, ambaye kwamba nambere namba sangerapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Muislamu, kaneza makimnapa sana ambaye kwamba yale kuzimiza. Chizimizi mbele kazimiza, Muislamu ambaye kwamba kazimiza. Iyo ambaye kwamba ina shida ma, Rabbana la tuakhidna in nasina au akhtana. Kama jaa alhadithi fi sahihi Muslim, kad fa'altu. Mnungunaga ambaye kwamba sikubali. Mwenyezi Mungu usitutoze, Rabbana la tuakhidna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu usitutoze makosa yaje chikuzimiza na chikugefa. Hadithi fi sahihi Muslim zile mnungunaga ambaye kwamba kad fa'altu. Sikubali ambaye kwamba makocha mkuzimiza kujamanya makosa na chi ambaye kwamba kujamanya kwa chizimizi na chi ambaye kwamba kujamanya kimakosa. Wewe kwa kutumiza tu unawapanga. Mwenyezi Mungu anagamba kwamba dhambi zake sentoze ni mali. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kama unazimiza aba ibra kwa kazimiza wewe kuzimiza. Ame no mabasa. Ame kwamba someni yuko. Baadhi ya maulama nguvu za maulama ni voitire waisora hadithi ya ambaye kwamba man akala wa shariba ame kwamba ya huyo nanya huyo nanywe mazi ama naje kani fi hali nafsi ya hali ya kizimizi ambaye kwamba somea kiko. Kwa hivyo marka ya namba sengere wake mwezi wa somi ama namba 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 sale kwa kizimizi somea yuko na shida mama. Lakini kama una basa na kimaksud kwa kutamara kufungua somi yao ame kwamba ingira makosa ame kwamba ongiwa mwosuyo ame kwamba ni lazima shengere wewe ni agondera na nyoto ndio ndio hiyo ongiwa ame kwamba ajamani hali kama hiyo na hadithi mafumu ningekufaidisha mchoe Muhammad ame kwamba hamgambi mbele wako na kamlete yeye na ongo vino ongo vino mara jambo ijamanyo ngosi ngosi chanzo cha chetero ni ngosi anigambe kwamba kama ni wewe ujamanye jambo hilo usababishe sana kabisa. Ndugu Muislamu anigambe kwamba somo yako ivunika moja kwa moja uzangu Muislamu matoli kwa naomba zile katika hali ya kutongo za adhari mwezi simu ama hali ya kushuka sana mbele wewe unasoma kanevo na basi wa nungongo mazeja kufutika kufutika longo ziko gosi wako ama longo ziko vere wako unasomi pia somi yako ivunika moja kwa moja maana na pia kaneva unabaswa ni mazi wewe kusimwa na mvere ukulonga na mvere mwesimu ni mvere jisikia no alama mazi hasi ama mbosi na alama mazi hasi somi yake moja kwa moja ivunika si mazi emani mani yaje yonko hongo waje kufutika kufutika yaje kuza ambe kwamba kabla ambe kwamba yani hizi kazi hakikatan makosa ya nakubasa moja kwa moja somo yake vunika ndugu Muislamu. Kama hivyo maulama wote kubalia na kwamba somo yake kwamba yavunika ndugu Muislamu. Ndugu Muislamu anigambe wa vijana kwa ichungeni sana kabisa. Yaani ikana haina vere kama muwaja hamdehe kwa zuia halawe hana na vere. Aisha yata athar hadithi sana kabisa sahihi sa Bukhari agamba kwamba alqalam nabiy sallallahu alaihi wasallam chumani ujame kwamba yuqabilu wa yubashiru wa huwa sa'i mchoreja kale kabili mie na kale basa uso kwa uso pia ame kwamba nakabasha nami hali istimta na mchumana na somi. Lakini Aisha ana namfalia mchoe Muhammad sana kama falia sana na hakuna mali kama mchoe Muhammad hakuna mali lazima Aisha amfalie mchoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema kwamba wakana ame kwamba amlakakum li irbihi nyali lakini na dai kuzuia kama mchoe Muhammad ya kuzuia nyani amebare kweli na kababu ya mtume na kelinda hakuna mali ni shekhe yanalinde hiyo. Ndugu zangu salaam ngabe kwamba kaneva uiwaja wa vijana wa 2018 ama 2020 wa vijana wa chapchap ambe kwamba rahisi sana kabisa kwa kuiza Moses anigambe kwamba wavere halabi ni zisazi wavere sonomu watongoze wavere sonomu longera namsi ambe kwamba mlemero nuagamba kwamba uhilla lakum lile tasiyami arrafatum gusu wa halali choche somu wa vere wa mimini sinani mwa na habi kwamba mgusu wa haramu hata yatabayina lakum ulkhaydu alabiyadu minal khaydu alaswadi minal fajr thumma atimu siyama ila li awana habi kwamba mgusu wa thumma atimu siyama ila li namsi somi kabilishi sonamu wa basa wa vere sonamu wa tongoze sonamu habi kwamba mwete makozo sonamu sabisha habi kwamba mvuneso mizeni. Basi ndugu msalimu kwa mjumbe wetu ajero ni katika hali kama hiyo ni katika hadithi ya Bukhari na Muslim. Ndugu msalimu ambaye kama mleki ni kwa msalimu Islamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa billahi at-tawfiq ila liqa'.